Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hoja iliyoletwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge wa awamu ya pili, lakini mheshimiwa ambaye tunamjadili hapa ni mbunge mzoefu, sisi tumemwangalia wakati hatujaingia umdani. Na Mheshimiwa Spika, wale wabunge ambao hawakuwemo bunge lililoisha la 11, Mheshimiwa Mpina alifanya kitendo kama hiki cha kudharau bunge. Tumemsema bungeni, baada ya kutoka hapa akaenda kutushikisha adabu kule kantini. Tukaingia humu ikatajwa apelekwe baadhi, lakini mheshimiwa mbunge Ndugai akaomba radhi kwenye bunge tukamsamehe. Sasa hii imekuwa ni tabia, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wewe spika wetu hapa ni mbunge na spika wetu unayeongoza mabunge ya dunia. Kukuchagua wale wazungu walikuveti vitu vingi ikiwemo na standard yako ya kutuongoza bungeni. Sasa kwa sisi ambao tuna wivu na hicho cheo chako cha kimataifa, tunakuona unafanya kazi nzuri. Na mimi binafsi napendekeza twende kwenye 15. Lakini kwa nini? Mheshimiwa Spika, nitaomba na vyombo vyetu vya serikali vitusaidie. Wako walioshiriki naye wamekaa Esperance pale. Esperance na CCTV waende wakachukue data pale, na wengine bado humu ndani. Mheshimiwa Spika, wamekaa pale na CCTV zipo, zinaweza kutusaidia vyombo, wakaenda kuchukua ile taarifa ikaje ikakusaidia na wengine nao tukashughulika nao hata kwenye kesi za uhujumu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli naungana na kamati kwa kitendo alichokionyesha ni cha kiungwana sana. Mawaziri kama Bashe, tuseme ukweli kwa haki ya Mungu, ni watu ambao tunatakiwa kuwalinda sana kwenye bunge. Mheshimiwa Spika, wakati hali ikiwa sukari shilingi 10,000 kwa sisi tunaotoka vijijini, kelele ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Bashe, umetimiza wajibu wako na Mungu akubariki sana. Lakini ombi langu Mheshimiwa Spika, kanuni zetu zinaelekeza wazi, na sisi humu tumekaa kiungwana kwa kipindi cha miaka 4, sisi ni ndugu. Najua Mheshimiwa Spika, unaweza ukakaa na mtu humu ndani kumba na msongo wa mawazo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na adhabu tutakayoitoa, lakini huyu ni mbunge mwenzetu, vyombo vyetu vinavyotuangalia sisi wabunge wamchunguze afya ya akili. Mimi sina hakika kama bado yuko sawa. Na Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu gani? Nilizungumza hapa siku ambayo Mpina anaenda kupima samaki kwa rura. Matendo aliyoyafanya kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa, na mimi mwenyewe na ushahidi, na yeye anafahamu. Umemchomea mtu mitego, taarifa Mheshimiwa Spika. Hata taarifa yeye ni mtuhumiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika. Hata taarifa Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa, taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa. Waheshimiwa wa bunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Spika, ananisimanga anachangia. Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo? Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamuomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, ajitambui, anafanya vitu. Mpina, wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa spika. Siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la 7 najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani. Mheshimiwa Spika, mimi niombe twende na adhabu ya 15 ili liwe fundisho. Kuna wabunge wengine wanajifunza humu. Sasa masini ya mkifanya hivi, kwa kweli tunalizalilisha bunge letu. Na mimi Mheshimiwa Spika ni mneki. Asante sana. Kesi ni ile ile. Nikitoka hapa 30 tunaye tena. Asante sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwa maneno machache tu, nataka niseme moja kwa moja, mdogo wangu Mheshimiwa Mpina, umekosea.
mdogo wangu umekosea. Na lazima ukubali kwamba umekosea. Kwenye Biblia takatifu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 24 imeandikwa, amelaniwa mtu ampigae ndugu yake kwa siri, na watu wote waseme amen. Kwenye bunge hili kuna desturi ya kupiga watu kwa siri kwa makusudi ya kisiasa. Kuna wakati mtu una shida na yeye, mtafute kule nje, usitumie hoja za kibunge kuangamiza maisha ya mtu. Mheshimiwa Bashe ana mke, ana watoto, ana familia, ana ndugu, ana jimbo, ana familia, ana shangazi, ana mjomba. Kumtamka mtu amesema uongo ni kufedhehesha familia yake na watoto wake na ndugu zake. Kwa hiyo panapofika kutamka hoja kama hizo, ni vizuri sana umejidhatiti. Mheshimiwa Spika, kikao hiki hapa kilikaa kunisimamisha mimi vikao kadha wa kadha, kwa sababu nilikuwa nimepinga chanjo ya COVID-19. Hii ni kuthibitisha, je, leo mmevaa maski hapo? Hamna maski. Pamoja na kwamba mimi nilisimamishwa, lakini hakuna mtu mwenye maski. Je, corona ipo? Haipo. Kwa hiyo mimi niliyasimamia niliyoyaamini ni kweli. Lakini Mpina umeyasimamia mambo ambayo baadaye yamethibitishwa sio kweli. Umekosea. Na kwa namna hiyo nataka niseme jambo moja kwako Mheshimiwa Mpina. Ni vizuri kuomba msamaha. Muombe msamaha ama wazi kwa Mheshimiwa Bashe kwa ajili ya kumlindia heshima yake, na kuliomba msamaha bunge pamoja na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, duniani kuna nguvu nne. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya elimu. Nguvu ya tatu ni nguvu ya fedha, na nguvu inayofuata ni nguvu ya umaarufu. Hizi nguvu zote zinaweza kuinfluence nchi kuelekea mahali. Ni muhimu sana kuzitumia hizi nguvu kuinfluence wa Tanzania kuelekea mahala sahihi. Ukimtaja mbunge mwenzako kwa hadharani kwamba ni muongo, umedamage maisha yake. Na kama wewe Mheshimiwa Spika, busara zisinge kuongoza kuiomba kamati ya maadili na kinga za bunge ichunguze ili lisemwe, tungekuwa tumedamage maisha ya Mheshimiwa Bashe. Mimi nataka kusema, amelaniwa mtu ampigae ndugu yake kwa siri, na watu waseme amen. Kwa sababu hiyo, iwe ni fundisho kwetu sisi wabunge wengine. Unapokuwa na hoja yako, usijenge kwenye kutafuta kudamage maisha ya mtu. Jenga hoja ya kibunge, isaidie nchi, isaidie wananchi, na isaidie maisha yetu. Jambo la mwisho, mawaziri msiogope kuchukua maamuzi magumu wakati wa dharura. Jambo la dharura linafanywa maamuzi ya kidharura. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvibypass ukiangalia lengo unalotaka kutimiza. Tukikubali jambo hili, basi tutawafunga mikono mawaziri, na inapotokea jambo la dharura watashindwa kutimiza kwa kutumia mamlaka walionayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. La mwisho, na kuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na makosa ya ndugu yetu Mpina, kiti chako kina hekima na kina busara. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika.